Jakey, DZ, Tanzania. Your rappers have 24 hours to respond. Rappers of Tanzania. Kuya na mshumana, rusu giza kupitia sana. Leo tukai giza, tone nani atomia, tone nani ndio starta nga. Ninge sabu sekunde mekika na sana. Yo, yo. Fresh boys, baby. This one goes out to Cali. Jakey, DZ, Tanzania. Your rappers have 24 hours to respond. Rappers of Tanzania, mkona 24 hours. Mkona masaa 24 kunipea jibu. Failure to which I will come and launch an attack. And I will take over the whole of Tanzanian rap industry. And I will be the best rapper in Tanzania. Just like I am the best rapper in Nigeria and in Kenya. So Tanzania, muda ni 24 hours. Rappers wale mnaona nyinyi ndio menini. I challenge you guys. Asewa TZ na wa challenge. Nimapatia challenge. OG amesema. Ebuso tuone kwenye kanaenda kukua. Sindio?